a good teacher, I'm as a good leader, you must have a strategic plan. There are 5 years, so that you're able to see the end of 5 years from the beginning. Like in size, hata kujia na jarani kama taka tuanze, kitaalamu pia, ama kisiansi. We are just not ready. We are just not ready. Domana wengine hapa kisiasa, wanasukuma tuanze. Hawa wengine wanasema, we are not ready as ministry. Lakini nasukuma, ili anze kisiasa. Inaanza kujia kama nifoto. Kama mnaanza vitu, bila kujipima na kupilot vizuri, kujaribu vizuri, alafu mnaanza kugeuza mambo kila wakati. 844 ilianza, kama minianza na 844. Yale mambo tulianza kama kushona, kutengeneza udongo, chungu za udongo, mambo yote haya yalitolewa. Because there was no enough piloting, ambayo inachukua time. Kama saizi tunajua, tunafanya piloting January. Wengine wanasema hapana, tutaanza mpaka 2020. So, it means we are just not ready. It is not good for education. Natakana kama ni mambo ya elimu, na mambo ambayo yanahusu watoto, na masomo ya watoto, na kizazi, kijacho. Tuwe na mpango wa kutosha.